Profesa Maurice Mangoli wa chuo kikuu cha Nairobi anayedaiwa kufariki kutokana na ugonjwa wa COVID-19 hatimaye amezikwa nyumbani kwake kaunti ya Bungoma. Shughuli ya mazishi iliongozwa na maafisa wa afya wa kaunti ya Bungoma waliokuwa wamevalia mavazi ya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Watu wachache pekee ndio walioruhusiwa kuhudhuria mazishi yake kama njia ya kudhibiti maambukizi ya virusi hivyo. Aidha, usalama uliimarishwa ili kuwazuia watu kukusanyika. Waombolezaji walimtaja profesa kama mtu aliyependa maendeleo. Viongozi waliohudhuria waliwasihi wakazi kutilia maanani sheria zilizowekwa ili kuzuia usambazaji wa virusi hivyo. Watu wanne tayari wamepoteza maisha kutokana na COVID-19 katika kaunti ya Bungoma. This country and in this county. Na pia kuna watoto wetu ambao wako nje wanaenda kukuja kwa wingi. Si ati wakikuja tuwatoroke, lakini wewe ukikuja na umejua umetoka safari ya nje, wewe jaribu mwenyewe ujiquarantine from your family. Kwa sababu itakapofika mwisho wa mwezi huu ama mwisho wa mwezi ujao, hizi namba tunazikia za 400, 300 zitakuwa zimedouble. Ndugu yangu pia aliangushwa na huu ugonjwa. Tukamzika. I want to encourage all our people that be very careful in whatever you do.